Hello, our viewers. Welcome to the House of Worship and Healing, Deliverance Church, Direct Junction. In the next few minutes, we're going to hear from the word of God from Reverend James Gikwa. We hope that this word will compel you and transform you. Sit back, welcome, and hear the word. I want to share with us nataka kushiriki nasi five things mambo tano that happen ambayo hufanyika when the love of God grips your heart wakati upendo wa Mungu maweza kushika maisha moyo wako when your life it floods with the love of God wakati maisha yako yamefurika na upendo wa Mungu when in your spiritual world you are operating in the power of love wakati katika ulimwengu wako wa roho unastenda kazi kupitia nguvu ya upendo this is what happened hii ndio hufanyika number 1 kwanza when your spiritual environment is operating in love wakati ulimwengu wako wa roho unatenda kazi katika nguvu ya upendo it releases the anointing of God in your life inaashiria upako wa Mungu juu ya maisha yako the love of God upendo wa Mungu it releases the love of God over you unaashiria upendo wa Mungu juu yako hallelujah hallelujah that is what the Bible says here hivyo ndivyo Biblia inasema in John chapter 3 verse 34 katika Yohana 3 mstari wa 34 it says John chapter 3 verse 34 mstari wa 34 for the one whom God has sent kwa kuwa yeye Mungu aliyemtuma Hassan speaks the word of God huyanena maneno ya Mungu for God gives the spirit without limit kwa sababu Mungu humtoa roho kusipo pasipo kipimo the father loves the son baba anampenda mwana and has placed all things in his hand naye amempa vitu vyote mkononi mwake for the one whom God has sent yeye ambaye ametumwa na Mungu speaks the word of God huyanena maneno ya Mungu for God has gives the spirit without limit kwa sababu Mungu hutoa roho bila kipimo the father loves the son baba anampenda mwana and has placed all things under his hand naye amempa vitu vyote mkononi the more of God's love that you reflect vile ambavyo wewe unapokea upendo wa Mungu zaidi the more of the anointing the anointing is the presence of the holy spirit hivyo ndivyo upako ulivyo mwingi upako ni uwepo wa roho mtakatifu that comes upon you ambaye anashuka juu yako and it makes you different na hiyo inakusababisha uwe tofauti bwana yesu asifiwe bwana asifiwe blessed be the name of Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. You remember in Psalm chapter 8 and 9. Unakumbuka katika Zaburi 89. God is speaking about David. Mungu anaongea kuhusu Daudi. He says I have seen David my servant. Anasema nimempata Daudi mwanangu. And with my holy oil I have anointed him. Na kwa mafuta yangu matakatifu nimemtia upako. Remember David was the man after the love of God, the heart of God. Daudi alikuwa mtu ambaye alikuwa na moyo umeelekea Mungu. His heart was a pure heart. Moyo wake ulikuwa moyo safi. And God says Mungu anasema the enemy shall not exact upon him adui hata tawala juu yake I'll give him victory nitampa ushindi in every area and of his life katika kila eneo la maisha yake I don't want to get into the details of that sitaki kuingia katika udani wa yale but the first thing I want you to know is this kini jambo la kwanza ningelipenda ujue ni hili the more of the love of the father that is in you vile ambavyo ulivyo na upendo wa Mungu mwingi juu yako it increases the anointing of God in you inaongeza upako wa Mungu juu ya maisha yako and that is what we need brethren na hiyo ndio tunahitaji wapendwa in this life maisha ni haya okay the second thing I want to say jambo la pili ninalotaka kusema hallelujah hallelujah the more you love God vile ambavyo unampenda Mungu zaidi and his people na watu wake the greater the revelation hivyo ndivyo ufunuo ulivyo mwingi the revelation of God that comes in you ufunuo wa Mungu unaoshuka juu yako because if you love God kwa sababu kama unapenda Mungu if you love him kama unampenda yeye his promises to come and dwell in you Anaahidi kuja kukaa ndani yako. He reveals to you the secrets. Anakufichuria siri of the kingdom. Za ufalme. The more of him, the more of his revelation. Vile ambavyo ulivyo na Mungu zaidi ndani yako, una ufunuo mwingi pia. Let me read that and then we continue. Nisome haya tuendelee. It says this. Inasema hivi. John 14:21. Whoever has my commands and obeys them, he is
one who loves me. He who loves me, he will be loved by my Father. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. And will show himself to him. Na nitajidhihirisha kwake. He will reveal himself to you. Atajidhihirisha kwako. Someone lift up your hand and say, "Oh Lord, oh Lord, reveal yourself to me. Reveal yourself to me as I love you. As I love you. Say, "Oh Lord, oh Lord, teach me to love you. Teach me to love you. That you may reveal yourself. That you may reveal yourself to me. To me. In Jesus' name. In Jesus' name. Blessed be the name of the Lord. Now listen to this. When God wants to promote somebody, Mungu anapotaka kukweza mtu, or it is anointing upon your ama life, kuashiria upako maishani mwako, he releases a vision and a revelation about himself to you. Yeye upeana ufunuo na maono kuhusu yeye kwako. Now that vision and revelation of himself to you, hayo maono na ufunuo wake kwako, it becomes the purpose for your life. Inafanyika kusudi la maisha yako. Now that purpose for your life, kusudi hilo la maisha yako, it attracts God's presence, linavutia uwepo wa Mungu, it attracts God's favor, linavutia kibali cha Mungu, it opens doors for you, inafungua milango kwako. Bwana asifiwe. Hallelujah. It does. It attracts provision. It attracts protection. And it takes you to the journey of your life. Inavutia utwaliaji, inavutia ulinzi, na inakuelekeza katika safari ya maisha yako. And because it is bathed in the spirit of love, na kwa sababu imezarika katika roho wa upendo, it is not about you, it is about God. Sio kuhusu wewe, ni kuhusu Mungu. You cannot give up. Hauwezi kufa moyo. Nobody can discourage you. Hamna atakayeweza kukuvuta. You are able to hold on. Unaweza kushikilia. And to move forward. Na kuendelea mbele. Irrespective of the circumstances. Licha ya hali ambazo zinakuzingira. And that is what keeps makes great people great people. Na hiyo ndio inasababisha watu wakuu wafanyike wakuu. This is the example we see in Moses. Huu ni mfano tunaoona katika Musa. This is people like Daniel. Watu kama Danieli. People like Gideon and Elijah. Watu kama Gideon na Elia. Talk about them. Ongea kuhusu wao. They are love for God. Upendo wao and for the people of na God. Kwa watu wa Mungu. It attracted great anointing. Ulivuta upako mkuu. It attracted signs and wonders. Ulivuta ishara na miujiza. It attracted the supernatural manifesting in the realm of the natural. Ulivutia nguvu za kiungu zikijidhihirisha katika ulimwengu wa kawaida. It brought great abilities. Ulileta uweza mkuu. Great establishment. Ulileta kuimarisha mkuu. Great victories. Ushindi mkuu. Over enemies' kingdoms. Juu ya falme ya adui. God fought for them. Mungu aliwapigania. God showed himself strong on their behalf. Mungu alijionyesha hodari mwenye nguvu kwa niaba yao. God proved beyond any reasonable doubt. Mungu alithibitisha bila shaka yoyote. That he had sent them. Kwamba amewatuma. Hallelujah. Hallelujah. It is about loving God. Nikuhusu kupenda Mungu. When you love God, wakati umependa Mungu, he reveals to you, anajikufunulia, a revelation, ufunuo, of himself. Wa yeye. He reads you. Anakuongoza. What he want to do on the face of the earth for humanity. Anakuongoza katika kile ambacho anataka kufanya ulimwenguni kwa wanadamu. And that becomes your life purpose. Na hiyo inafanyika kusudi la maisha yako. May you love God. Penda Mungu. In this year. Mwaka huu. I say may you love God. Penda Mungu. And may he give you a revelation of himself. Na hebu akupe ufunuo kuhusu yeye. May he give you a vision. Na akupe maono. That will transform your life and the lives of humanity. Yatakayo badilisha maisha yako na maisha ya walimwengu. How many are together with me today? Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I was speaking in the first service about people like Mother Teresa. Nilikuwa nafikiria katika ibada ya kwanza kuhusu watu kama Mother Teresa. Who at the time of her death, wakati katika wakati wa kifo chake, she owned nothing. Hakuwa na milki except cho-cho. Two Indian sari. Isipokuwa sari kanzu sari mbili. Yet she had handled over $8 billion. Lakini mikononi mwake ilikuwa kumepitia dola bilioni 8 za US. The lives of people. Zikiguzia guza maisha ya watu. And also it is recorded in the comparison. Na imeandikwa ikilinganishwa. Or people like Princess Diana. Na watu kama yule Diana yule malkia. At the time of her death. Wakati wa kifo chake. She had over the same $8 billion in her
bank accounts. Alikuwa na dola milioni nane katika account yake ya banki. The two are compared. Wawili wanalinganishwa. One of them dies with nothing. Moja anakufa bila chochote. But fulfills a destiny touching lives of people all over the world. Lakini anatimiliza kusudi ambalo linaathiri maisha ya watu ulimwenguni kote. And one of them dies and leaves multitude of billions in account. Huyo mwingine naye anakufa anawacha mabilioni ya pesa katika benki. When you love God, unapopenda Mungu, he will give you a revelation. Atakupa ufunuo of himself. Wa yeye ni nani? He will give you a vision. Atakupa maono of humanity. Ya walimu. He will give you a calling. Atakupa wito. He will give you a destiny. Atakupa hatima. Your purpose, kusudi, is a cry, ni kilio, that is in the heart of God. Kilicho moyoni mwa Mungu. And how you access it? Na vile ambavyo unakifikia, it is by loving God. Ni kwa kupenda Mungu. How many are together with me? Blessed be the holy name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. You will agree with me. Utakubaliana na mimi. Now, for example, in my mother, I brought up by my mother. Kwa mfano mimi nililelewa na mama yangu. We are 11. Tulikuwa 11. 11 of us. 11 zote. What I know from my mother, kile ambacho najua kutoka kwa mama, and what we share, na kile ambacho tunashiriki, is not what she shares with the rest of my brothers and sisters. Sio kile ambacho anashiriki na ndugu zangu na dada zangu wengine. There are things I know, kuna mambo ninajua, my brothers don't know, ambazo ndugu zangu hawajui. Amen. Amen. There are secrets I know, kuna siri ninazijua, my brothers don't know, and maybe there are things my brothers know that I don't know. Na labda kuna mambo ndugu zangu wanajua mimi siyajui. It goes with the level of relationship with our mother. So inaandamana na kiwango cha uhusiano kati yetu na mama. The more closer you are, vile ulivyo wa karibu zaidi, the more you are she is able to open her heart for your father, or your mother will open their heart for you, or even your husband, or it goes without me. Inaenda hivyo. Vivyo huyo mtatafuta. How many are together with me? The same case applies to God. Pia hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. The more you love him, vile ambavyo unampenda zaidi, and give yourself to him, na unajitoa kwake, the more he will reveal to you, hivyo ndivyo atakavyojifunua zaidi, the secrets of the kingdom, na kuzifunua siri za ufalme. He will give you a vision, atakupa maono, a cry that is in her, kilio kilicho moyoni mwake, and that will become your life purpose. Na hicho kilio kitafanyika kusudi la maisha yako. And then he will demonstrate, alafu atadhihirisha, through miracle signs and wonders, kupitia miujiza ishara, through mighty manifestations of his presence, kupitia uwepo wake ukidhihirika kwa njia ya nguvu, that he is the one with you, kwamba ni yeye aliye pamoja. May it happen to somebody here in the name of the Lord Jesus. Ifanyike kwa mtu hapa. Every dream, kila ndoto, that is in your life, iliyo maishani mwako, may it be fulfilled, and may you make sure that it come from God, and the way to know it has come from God, it is by loving God. Ikatimie, hebu uwe na hakika kwamba inatoka kwa Mungu kupitia upendo. Let us not love the things of God more than we shall love the Lord. Wacha tusipende vitu na mambo ya Mungu kuliko kumpenda Mungu mwenyewe. It must come from a heart of loving God. Lazima yatokane na moyo wa kupenda Mungu. And that is very, very important. Hiyo ni ya maana. How many are together with me? Blessed be the name of the Lord. Moja Bwana asifiwe. In fact, that leads to the other point. Love of God, upendo wa kupenda Mungu, it ushers you to the secrets of God. Unakuingiza katika siri za Mungu. Psalm 103 verse 7. Zaburi 103 mstari wa 7. It says, unasema, Psalm 103 verse 7. Zaburi 103 verse 7. Known his way to Moses. Yeye alifanya njia zake zijulikane kwa Musa. Deeds to the children of Israel. Matendo yake kwa wana wa Israeli. He made his way to be known to Moses. Alifanya njia zake zijulikane kwa Musa. Hallelujah. Hallelujah. He made his ways to be known to Moses. Alifanya njia zake zijulikane kwa Musa. You know, najua, Moses knew God. Musa alijua Mungu. The children of Israel knew the things of God. Wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu. But because Moses loved God. Lakini kwa sababu Musa alipenda Mungu. When you love God, unapopenda Mungu, he ushers you to his secrets. Anakuingiza katika siri zake. And that changes your life. Na hiyo inabadilisha maisha yako. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. John 15 verse 9. Yohana 15 mstari wa 9. As the Father has loved me, kama vile Baba amenipenda, so have I loved you. Hivyo ndivyo nimewapenda. Now remain in my love. Kaeni katika upendo wangu. Hallelujah. Hallelujah. Verse 15. I no longer call you servants.
Siwaiti tena watumwa. Because a servant does not know his master's business. Kwa maana mtumishi hajui atendalo bwana wake. Instead, I have called you friends. Lakini nyinyi nimewaita rafiki. For everything I learned from my father. Kwa kuwa yote niliyoyasoma na kuyajua toka kwa baba. I have made known to you. Nimeyafanya yajulikane kwenu. Hallelujah. Hallelujah. Listen to me, brethren. Nisikizeni wapendwa. When you love God. Unapopenda Mungu. When you love the Lord your God. Unapopenda Bwana Mungu wako. Even as the Father loved Jesus. Kama vile baba alimpenda Yesu. It makes you to remain in his love. Inakusababisha ukae katika upendo wake. Even as Jesus remained in the love of the Kama Father. Kama vile Yesu alikaa katika upendo wa baba. And at that point, pale, that union, ule ushikamano, it reveals to you, unakufichulia, the master's business. Maswala ama mambo anayotaka Bwana. Now listen to this. Sikiza haya. You now no longer operate in the level of a servant. Sasa utendi kazi tena katika kiwango cha mtumishi. You enter into the level of unaingia katika kiwango cha rafiki. Amen. Amen. That is how people, before they people get married, kabla ya watu waone, they just know one another. Wanajuana. How are you? How are you? Oh, ni aje. I like this guy. I love this boy. That's napenda huyu ndugu, napenda huyu dada. But that graduates into a more closer relationship. Lakini sasa hiyo inahitimu inaingia kuwa uhusiano wa karibu zaidi. Whereby you are able to share. Mahali ambapo mnashiriki kidogo then kidogo. Then it goes on graduating. Inaendelea ikihitimu. Until now there is an intimacy. Baka sasa kuna ule ushikamano. There is a covenant. Kuna maagano. That is the covenant of marriage. Maagano ya upendo. You become one. Mnafanyika mmoja. You meet yourself in a place where you think the same. Unafika mahali ambapo unaona kwamba unafikiria visawa. You like what she writes. Unapenda kile anachopenda. You hate what she hates. Unachukia anachochukia. You are able to agree on certain issues. Unaweza kukubaliana katika masuala fulani. That is the way it is supposed to be in our walk with God. Hivyo ndivyo inapaswa kuwa katika safari yetu na Mungu. This walk with God is about levels. Safari hii yetu na Mungu ni kuhusu viwango. Come on. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You got to come from the level of I now have gotten saved. Lazima utoke kutoka kwa kiwango cha kwamba sasa nimeokoka. And now you start to know him. Uanze sasa kumjua yeye. You start developing an intimacy with him. Unaanza kujenga ule uhusiano wa karibu na yeye. Seeking him daily. Ukimtafuta kila siku. Through prayer. Kupitia maombi. The word. Neno. And worship. Na kumwabudu. Now did you know? Je, wajua? Worship is the highest level of intimacy that you are supposed to go with God and continue going. Uibada ndio kiwango kile cha juu cha ule uhusiano wa karibu na Mungu nafaa kupanda na unapaswa kuendelea katika lile jambo. That is why the Father is looking for people to worship. Ndio sababu baba anatafuta watu wa kumwabudu. How many are together with me? Blessed be the name of the Lord. Bwana asifiwe. I believe this. Naamini hivi. I believe this. Naamini hivi. I must become a man of God before I do the work of God. Lazima nifanyike mtu wa Mungu kabla nifanye kazi ya Mungu. I don't read the Bible because I want to preach. Sisomi Biblia kwa sababu nataka kuhubiri. I read the Bible to commune with my Father. Nasoma Biblia ili niweze kuneneana na baba yangu. I spend hours in prayer. Ninatumia masaa katika maombi. Not to get a message. Sio nipate ujumbe. But because I love the Lord. Lakini kwa sababu napenda Mungu. May it happen to like that to us this year. In the name of Jesus. Mungu katika jina la Yesu. And may he reveal to us the secrets of the kingdom. Atufunulie siri za ufalme. May we become the friends of God. Wacha tufanyike rafiki wa Mungu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. How many are together with me? Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. That is why the singer says. Hiyo ndio sababu mwimbaji akasema. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. He calls me friend. I am a friend of God. I am a friend of God. I am a friend of God. He calls me friend. May he call you a friend and not a servant. Akuite rafiki sio mtumishi. May your intimacy with him increase as you love him. Uhusiano wako wa karibu na Mungu na hebu ongezeke. Unapozidi kumpenda. In Jesus mighty name. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. And then Rafu, as I finish, napomalizia, listen to this. Sikiza haya. Love, upendo,
of loving God, it ushers you to the greatness of your life. Katika ukuu wa maisha yako. John chapter 21 verse 15. Yohana 21 mstari wa 15. The Bible says, Biblia inasema, Jesus appears to the 12. To Yesu, the disciples. Akawatokea wale wanafunzi. You know the story. Unajua hadithi. They had gone back fishing. Walikuwa merudi kuvua samaki. And then he asked them. Akawauliza. Have you gotten anything? Mumepata chochote? You know they had nothing. Wakasema hawana. Verse 15 says. When they had finished eating, he said to them the fish and the bread. Akawawekea samaki na mkate walipokuwa wamekwisha kula. Simon Peter. Simoni Petero. Simon, son of John, do you truly love me more than this? Akamwambia Simoni Petero, je, Simoni mwana wa Yona, wewe wanipenda kuliko hawa? He said, akamwambia, you know that I love you, Lord. Na mbwana wajua na kupenda. Then Jesus said, Yesu akamwambia, feed my lambs. Walishe wanakondoo wangu. Yes, Lord, you know that I love you. That is the second thing. Akamwambia tena mara ya pili, najua kwamba unanipenda na kupenda. Then he said, take care of my sheep. Akamwambia, hebu linda kondoo zangu. Yes, Lord, you know that all things. Akamwambia bwana unajua you know that I love you. Unajua kwamba ninakupenda. Then he said, feed my sheep. Akamwambia walishe wana kondoo wangu. So we have three commissions here. Tuna utume mara tatu hapa. Feed my lambs. Lisha wana kondoo wangu. Somebody say with me, feed my lambs. Feed my lambs. And then the second one is, take care of my sheep. Ya pili, walinde kondoo wangu. Somebody say, take care of my sheep. Take care of my sheep. The third commission is, feed my sheep. Ya tatu, walishe kondoo wangu. Somebody say, feed my sheep. Feed my sheep. So we have three commissions in one. Tunatume tatu katika moja. But every one of them, lakini moja kila moja yake, it came with a question. Ilikuja na swali. What was the question? Swali lilikuwa lipi? Do you really love me? Je, wanipenda kweli kweli? More than this. Zaidi ya hawa. Now they it is said. When Jesus is saying more than this, wakati Yesu anasema zaidi ya hii, he might have been referring to the rest of the disciples, labda to the apostles. Labda anaongea kuhusu hawa wanafunzi wengine. Or he might have been referring to the fish and the bread. Ama labda alikuwa anaelezea anaongea kuhusu samaki na mkate. Or he might have been referring to the boats and the sea and the wealth that is in the sea. Ama alikuwa anaongea kuhusu merikebu na bahari na utajiri ulio baharini. How many are together with me? Bwana Yesu asifiwe. In other words, maneno kwa maneno mengine, loving Jesus, kupenda Yesu, it is supposed to be more than this. Inafaa kuwa zaidi ya haya. Referring to loving the rest of the people in the team, kuhusu upendo wa wale wengine katika kundi, or the fish and bread, ama samaki walio mezani na mkate, or the wealth in the sea, ama utajiri ulio baharini. And when you do that, na wakati umefanya hivyo, it ushers you to the greatness of your calling, inakuingiza katika ukuu wa wito wako. Amen. Amen. And we see three commissions in one. Na tunaona tumetatu katika moja. Take care of my lambs. Feed my lambs. Lisha wana kondoo wangu. Take care of my sheep. Linda kondoo wangu. And then feed my sheep. Lisha kondoo wangu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Notice this is happening. Gundua haya yanafanyika. At the point of nothingness. Wakati ambapo hamkuwa na kitu. They had nothing. Hawakuwa wameshika kitu. And somebody who had nothing. Na mtu ambaye hana kitu. He adds up with the three callings in one. Anapewa tume tatu katika moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. How many are together with me today? Somebody say, in the name of Jesus. In the name of Jesus. And by the blood of Jesus. And by the blood of Jesus. My Father, my Father. My Father, my Father. Teach me to love you. Teach me to love that you. That it may enter. That it may cause me. That it may cause me. To enter. To enter. Into the greatness. Into the greatness. Of my calling. Of my calling. In Jesus' name. In Jesus' name. Every great ministry, it is sprung from the love of God. Huduma yote kuu hutokana na upendo wa Mungu. It ushers you to the greatness. Of your calling and ministry. Inakuingiza katika ukuu wa wito wako na huduma. And finally, na mwisho, Proverbs 8:17. Mithali 8 mstari wa 17. It says. Inasema hivi. Proverbs 8:17. Mithali 8:17. Hallelujah. Hallelujah. Once again, Pastor Margaret, please read this one for me. Please read it. Margaret, nisomee tafadhali. Proverbs chapter 8 verse 17. Mithali 8 mstari wa 17. Please read very fast. It says, I love those who love me.
and those who seek me find me. Then, with me, I love. Bwana sifi. Everybody say with me. I love those who love me. I love those who love me. And those who seek me find me. And those who seek me find who me. Who is saying that? Nani anasema hivyo? Who is saying that? Nani anasema hivyo? Tell your neighbor, God loves those who love him. God loves those who love him. Okay, you. Let's continue. With me are riches and with honor. With me are riches and honor. Somebody say riches and honor. Riches. Say riches and honor. Riches and honor. And what else? Enduring wealth and prosperity. Enduring wealth and prosperity. They are with the God. They are with who? God. They are with the God. Ziko na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. This is how God looks like. Hivi ndivyo Mungu anavyokaa. He is saying. Anasema. I love those who love me. Napenda wanaonipenda. And with me. Na pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Asifiwe Baba. With me. Pamoja nami. There is what? Kuna nini? There is what? Kuna nini? There is what? Kuna nini? Somebody say riches. Riches. What else is with God? Honor. Honor. Say honor. Honor. What else is with God? Wealth. Wealth. Somebody say wealth. Wealth. What else is with God? Prosperity. Say prosperity. Prosperity. That tells me. Yo inaniambia. Prosperity is not with the TV preacher who said 310. Right now, and a miracle will pass on the way. Prosperity, ufanisi, riches, utajiri, wealth, utajiri, and honor. Na heshima. They are with who? Zina. Come on, Mungu. Ask. Tell your neighbor, they are with God. They are with God. So, okay, continue now. My fruit is better than fine gold. My fruit is better than fine gold. What I yield surpasses choice silver. I walk in the way of righteousness. And wrong the path of justice. Verse 21, everybody read now. Bestowing wealth on those who love me and making their treasures full. So what is God doing? He is looking. Anatafuta. For who? Kwa nani? For people who love him. Anatafuta mtu wa kumpenda. So once he finds somebody who love him, akipata mtu anampenda, what does he do? Anafanya nini? He bestows upon them. Anampatia. What does he give them? Anampatia nini? Wealth! Utajiri. Another one that loves him. Mwingine ambaye anampenda. Riches. He releases upon him what? Riches. Riches. Mm-hmm. And another one that loves God. He releases what? Prosperity. Anamletea ufanisi. Bwana Yesu asifiwe. Blessed be the name of the Lord. Bwana asifiwe. As you love the Lord, unapopenda Bwana, may you receive. Pokea what he has for pokea you. Pokea kile alicho nacho kwako. May you receive your wealth. Pokea utajiri. May you receive your riches. Pokea utajiri. May you receive your favor. Pokea kibali. May you receive your breakthrough. Pokea upenyo. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. In fact, verse 22. Mstari wa 22. Solomon says. Sulaiman anasema. The Lord brought me forth. Bwana alinileta. As the first of his works. Alinileta kama mmoja wapo ya matunda ya kwa kazi yake. For his deeds of old. Kabla ya matendo yake. In other words, kare. Me Solomon. Mimi Suleiman. I am the first fruit of those things I'm saying. Mimi ndiye maripuko ya kwanza ya mambo ninayosema. Come on, hallelujah. Hallelujah. In other words, na maneno mengine, my wisdom, my riches, utajiri, my wealth, utajiri, they come from God. Zimetoka. And I am a first fruit. Zimetoka kwa Mungu. Na I am a testimony. Mimi ndiye ushuhuda maripuko ya kwanza. That he can do it for everybody. Kwamba anaweza fanyia kila mtu. Who love him. Anayempenda. How many are with me today? Bwana asifiwe. Asifiwe. Someone lift them and say, oh Lord. Oh Lord. Cause me to love you. Cause me to love you. More than ever before. More than ever before. In Jesus' name. But in the name of Jesus. May you love the Lord. Penda Bwana. Church, may you love the Lord. Wakanisa penda Bwana. My brothers, may you love Lord. My viewer, mtazamaji, may you be found to love the Lord. Patikana kwamba unapenda Bwana. More than anything else zaidi in your life. Ya kingine chochote may mashana. You love the Lord your penda God. Bwana Mungu wako. And it will change your life. Itabadilisha maisha in Jesus' mighty name. Katika jina la shall we stand up together? Wow. What a wonderful word of God we've heard from the man of God. My viewer, I hope and wish that this word has caused an impact in your life. And now you want to give your life to Jesus. You are there. I would want you to repeat these words after me. Lord, in the name of Jesus, I come before you this time. I pray that, Lord, you may forgive my sins and write me in the book of life. Father, Lord, I want to come to you that you make me a new being. In the name of Jesus, Lord, we also pray that
people who have lived, that you bless them, Lord, that you take them away from the captivity of the devil in the name of Jesus. We believe now, my viewer, you've received God, and he'll take you to the next level. In case you would want to know us more, the contacts are on the screen. You just go through them. We are located at Dagureti Corner on your way to Wanyeru Road. Welcome next time as we are from God. Thank you very much, and God bless you.